Tuanze na swala. Tafsil ya swala. Taqyid ya swala inayofutwa madhambi imekuja katika hadithi ya hadithi ya Uthman bin Affan. Yakuulu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, askizeni kwa makini. Ma min imri'in muslimin, hapana muislamu yoyote ambaye, tahdhuruhu salatun maktubatun, ambaye atajiliwa na sala yoyote ya faradhi, fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha. Halafu muislamu huyo kwa kuwa amejiwa na sala ya faradhi, akenda akajitayarisha na ile sala. Kwa hivyo kwanza akajitayarisha na tahara, na kuchukua udhu wa kuswalia ile sala inayokuja. Udhu wenyewe yuhsinu, akautukua ule udhu kwa ghaya fil ihsan wa ghaya fi al isbagh wa ghaya fil jawda, akatawadha namna anavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kumbe swala ambayo tunaitambua inayotambulika hapa katika hii hadithi inaanza kuanzia kwenye matayarisho, kwenye kutawadha. Kwa hivyo ule udhu wenyewe uwe ni udhu ambayo Mtume ametaja alayhi salatu wasalam, fayuhsin. Ma maana yuhsin? Tatawadha kama alamana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, pale kuanzia kutawadha, kama ni nyumbani ambayo ndio bora, ndio sunna, au kama umejaliwa kuja kutawadha msikitini hapa, labda utoka kazini uje utawadha msikitini, wa ghairi dhalika min al-asbab. Almuhim ule udhu wenyewe uwe na isbagh, kuwe kuna sunna pale na yale aliyofundisha Mtume katika udhu yote yawe pale. Wazi? Fayuhsinu wudhu'aha, moja hiyo. Kisha madha qal, wa khushu'aha, kisha akaiswali ile swala na khushu'u yake, ukajitahidi katika khushu'u. Khushu'u ni ngumu ikhwan, tunafahamu sote masala ya khushu'u kwamba ni ngumu katika swala, tusidanganyane. Wala mtu akaja akakwambia bwana mimi katika swala, mashallah, mimi uiswali, tuambiane ukweli, hasa wakati huu wa sasa mambo yalivyokuwa mengi, mambo yalivyokuwa mazito, maisha yanavyopeleka watu mbio, swala tuziswali, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba azikubali. Lakini kama ni kuzikubaliwa hizo swala kulingana na vile tunavyoziswali, basi Allah tusamehe, hakuna matatizo mengi hasa katika ile swala la khushu. Kwa hivyo khushu ni swala la kufanya bidii. Fayuhsinu wudhu'aha thumma madha wa khushu'aha, na khushu'u ya ile swala. Qala alayhi salatu wasalam wa ruku'aha, na rukuu zake pamoja na sujudu zake. Yani ametaja ruku', lakini dhakara aljuz'a wa arada alkul, anakusudia swala nzima, si kwamba rukuu peke yake, rukuu pamoja na sujudu na itidali yake na qiyam yake na kila kitu. Tashahud, uswali kwa utumanina, uswali kwa utulivu, sio zile swala za kudona dona bu bu bu, bu mabio, za swala za kufukuzwa zile, kama kule katika sehemu zingine kule za sijui kama nitaje ni wapi, nafikiri si vizuri kutaja zile nchi, watu wanafanya munafasa, wanafanya mashindano katika swala ya tarawih. Nafikiri baadhi yenu labda mshaona katika klipu za YouTube, wanafanya mashindano katika swala ya tarawih, nani atakayemaliza mwanzo kabla ya mwenzake. Sasa katika dakika moja kuna swaliwa raka, nafikiri kama sijakosea ni mbili au tatu au nne, dakika moja. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin Allahu akbar wa sami'allahu alhamdulillah Allahu akbar. Yani wewe ukiangalia hivi mwenyewe utasema astaghfirullah, hutoweza kuendelea, maana wazi utasema huu ni mchezo anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kule ni mbali, sisi tunakusudia khushu' na tunakusudia itmam madha, itmamul arkan bitumanina. Sasa haya ndio aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma madha qal illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub wa dhalika ad-dahru kullu. Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muislamu atakayeswali swala kwa namna hii alioeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala alayhi salatu wasalam illa kanat kafaratan, hiyo swala inakuwa ni yenye kufuta madhambi, lima qablaha min adh-dhunub, inafuta madhambi yaliyopita nyuma, wadhālika
na jambo hilo la kufuta madhambi hiyo sala ad-dahru kullu ni muda wote maisha yote ya mwanadamu paka kufa kwake si jambo la siku moja wala siku mbili wala wiki au mwezi fulani ya ramadhani tu ni jambo la kuendelea ila antamuta dahr wazi ikhwan kwa hivyo tufahamu kwamba swala anayozingatia mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika hii hadithi sio swala yoyote ni swala ambayo ndani yake yametimia masharti haya sharti la kwanza ihsan alwudhu sharti la pili ihsan alkhushu' sharti la tatu itmam arkan as-salah min at-tuma'nina wa ghayriha haya mambo matatu tuyashike ikhwan tuyashike vizuri ndipo ile swala sasa iwe ni yenye kufuta madhambi ya muislamu baina ya swala moja paka swala nyingine lakini muislamu anaanza kufanya mchezo kuanzia kwenye kutawadha pale kama wanavyofanya baadhi ya waislamu kija kutawadha msikitini pale kwenye kutawadha wanaanza kupiga story za dunia hasa mipira pale kwenye kutawadha mipira na biashara pale ya masoko pale watu huuza wakanunua pale kwenye kutawadha yabii wayashtari la nini washakuja watu wakapigana pale kwenye kutawadha wengine kwa ajili ya biashara wewe bwana hujanilipa zile pesa zangu bwana pale kutawadha Allahu almusta'an na ile ibada ya swala inaanza kuanzia ndio maana wanazuoni wanasema muislamu akianza na khushu' kuanzia kwenye kutawadha basi ni muhtamil jiddan kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ile swala yake pia atakuja kuiswali na khushu' lakini ukikosa khushu' kuanzia kutawadha basi kuna ihtimali kubwa sana kwamba swala yenyewe pia itakuwa haina khushu'. Kwa hivyo siri ya khushu' kwanza inaanza wapi ikhwan? Kwanza kutawadha.